ndugu yangu Talavai Izina na timu yako wote, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, wazee wangu na wote mliopo katika ukumbi huu. Awali ya yote, napenda nianze kwanza kabisa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na kufika siku ya leo, ambako leo tunahitimisha mafunzo yetu ya ujasiriamali, ambayo naamini kabisa yamewabadilisha mtizamo na yameongezea kitu kiwe mchoko nacho pale awali, na kila atakayetoka hapa hajapoteza muda wake, lakini muda aliyotumia hapa umeongeza thamani kubwa sana katika maisha yake. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zetu wa chuo cha elimu kwa wote wakiongozwa na mkurugenzi Izina kwa mafunzo ambayo ameyatoa. Nilipokuwa naambiwa kwamba watu wanatamani kuendelea tu ni kwa sijaelewa, lakini baada ya kusikiliza shuhuda ambazo zimesemwa hapa na watu mbalimbali, maana yake ni kwamba wameelewa mafunzo yenu, yamewakaa, watayafanyia kazi na wameona tija kwenye mafunzo yenu. Mimi niahidi tu kwamba huu ndo mwanzo, ndo tumeanza. Tutaendelea kushirikiana mpaka nione kundi langu ili kubwa la wananchi wangu wa Dodoma wamepata elimu ya ujasiriamali na kuweza kujikwamua. La kwanza, nataka tumshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye amefanya mabadiliko makubwa sana kupitia maamuzi ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu, na hivi sasa tunashuhudia fursa nyingi ambazo zinapelekea mzunguko mkubwa wa fedha katika eneo letu na shughuli nyingi za kiuchumi. Yasingekuwa maamuzi ya Mheshimiwa Rais, fursa hizi zisingekuwepo. Sisi wana Dodoma tuendelee kumwombea rais wetu mpendwa, na niwaombe kama mlivyoniahidi mimi, ahadi ile ile pia idondokee kwake, kwamba ingekuwa amri yangu mimi, wakati wa kampeni Mheshimiwa Rais hapa Dodoma angetupungia tu mkono aende kuulizia kura sehemu zingine. Amefanya kazi kubwa sana. Haya yote mnaona leo ni matunda ya maamuzi yake. Kama nilivyosema, Dodoma inakuwa kwa kasi sana. Hivi sasa tunashuhudia ukamilishwaji wa stendi kubwa na ya kisasa kuliko zote Afrika Mashariki na Kati, ambayo ninyi wajasiriamali mtapata nafasi ya kwenda kufanya shughuli zenu. Stendi ile ni kubwa, yenye uwezo wa kuegesha magari 600 kwa wakati mmoja. Tumejengewa soko kubwa linaitwa jina la Ndugai, la mboga mboga na bidhaa zingine za ujasiriamali, ambalo litakuwa ni soko kubwa kuliko yote Afrika Mashariki na Kati. Soko la mboga mboga. Pembeni mwa stendi na soko, unajengwa uwanja mkubwa wa mpira wa miguu wa kimataifa wenye thamani ya mara mbili ya uwanja ulioko Dar es Salaam. Uwanja wenye uwezo wa kuwakalisha watu 1,080 kwa wakati mmoja. Lakini miezi mitatu iliyopita tumesaini makubaliano ya ujenzi wa barabara ya mzunguko ndefu kuliko zote Afrika Mashariki na Kati, na ya pili katika bara la Afrika, inajengwa Dodoma, kilomita 112, ambayo magari mawili yatakuwa yanakwenda, mawili yanarudi, magari manne kwa wakati mmoja yanapishana kwenye barabara moja. Lakini unajengwa uwanja mkubwa wa kimataifa wa ndege Msalato, wenye njia ya kukimbilia ndefu kuliko zote Tanzania, unajengwa Dodoma. Hivi Mungu atupe nini? Mungu atupe nini? Haya ni mapenzi makubwa sana ya rais wetu mpendwa. Lakini mtakumbuka ndani ya miaka yangu mitatu ya ubunge,
kuanzia 2015 mpaka 18. Pamoja na kutoa elimu kupitia matamasha mbalimbali na makongamano mbalimbali, lakini pia nimewawezesha vikundi mbalimbali. Mwaka 2016 niligawa mashine kwa vikundi vya kina mama na vijana kwa kata zote ya thamani ya shilingi milioni 58. Nilitoa mashine ya kutotolesha vifaranga, nilitoa mashine za kutengeneza juice, nilitoa mashine kwa kundi moja la kina mama pale sokoni inaitwa chicken plucker, lakini nimegawa mashine za matofali kwa lengo la kuwasaidia vikundi mbalimbali. Kwa hiyo nilianza na elimu, lakini la pili la kuwawezesha. Na mwaka jana mtakumbuka, mwaka jana nimegawa vifaranga 20,000. Kila kata kikundi kimoja kimepewa vifaranga 500 500, na baadhi ya kata nimewapelekea mabwawa ya samaki ya kutembea pale Chang'ombe, liko bwawa la mfano inaitwa aquaponic. Huku maji ya samaki yale yakishakuwa machafu yanajitoa yenyewe, yanajileta kuja kumwagilia nyanya na mchicha ambao ni sehemu moja hivyo ambao ni bwawa linahama. Kwa hiyo maji yanazunguka yakuja kumwagilizia mchicha na nyanya, huku anafuga samaki, huku analima nyanya na mchicha. Kwa ndugu zangu, nataka nichukue fursa hii niwaombe wananchi wote wa Dodoma wajasiriamali, muda wenu ndio huu, hamjachelewa. Muda wenu ndio huu, hamjachelewa. Ningefurahi zaidi kuona maisha yenu yanabadilika. Changamkieni fursa. Hakuna jambo baya kama kukata tamaa na kukaa kulalamika pasipo kutimiza wajibu. Ningependa kila mwana Dodoma, kila mjasiriamali atimize wajibu wake. Ndugu zangu wajasiriamali, mwanadamu anaweza kuzaliwa maskini kwa sababu anayemzaa mjui, lakini kufa maskini ni kujitakia. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia nguvu, maarifa na kujituma, kwa nini usifikie malengo yako? Nataka niwatie heshima wajasiriamali wa Dodoma. Ninyi mnaweza na mnaweza kufanikiwa na kufika mbali na kubadilisha maisha yenu. Mimi kama mbunge wenu nitaendelea kuunga mkono. Na naomba ieleweke vizuri kabisa. Wakati naomba kuwa mbunge kwenye jimbo hili, moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yananisukuma na yananiuma, nilipokuwa nikiona maeneo mengine watu wanapata maendeleo makubwa sana, nilitamani kuona na mimi watu wangu wanapata maendeleo, wanabadilika, wanatumia fursa. Leo nasimama hapa nikiwa na furaha tele kwamba yale ambayo nilikuwa nakusudia kwa kiwango kubwa sana yamefanikiwa, na naamini mafunzo haya yatakuwa ni sehemu ya kwenda kubadilisha maisha yetu. Kuhusu eneo la wafanyabiashara wadogo wadogo, kwanza nataka niwahakishie soko na stendi ni kwa ajili yenu. Muda ukifika, changamkieni mkachukue maeneo. Ile ni eneo la kwanza ambalo, na hakuna urasimu, hakuna upendeleo, hakuna kujuana. Tunataka kila mnyonge wa Dodoma, kila mama, kila baba, kila kijana ambaye ana uwezo kufanya shughuli akapate pale nafasi bila upendeleo wowote. Hilo tutalisimamia. Pamoja na soko na stendi, lakini tumetenga eneo maalum karibu na soko na stendi pale pale, eneo ambalo liko tayari litaweka taratibu mzuri, mtafahamishwa, eneo mahususi kwa ajili ya wajasiriamali wa Dodoma. Ukiacha hapo, pia tumetenga eneo lingine kule Mahungu na Nala kwa baadaye, kwa sababu mji unakuwa sana, hatuwezi kuweka wote sehemu moja. Kwa kuhusu maeneo hayo yote, sisi tumeshafanyia kazi, tumeyakamilisha, na wananchi hao watapata fursa hiyo. Sasa mimi nimefurahi sana siku ya leo, na furaha yangu haiwezi kuniondoa hivi hivi. Nimefurahi kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Najua hawa ni wawakilishi wa wananchi wachache sana. Niko tayari kufadhili tena mafunzo haya. Mrudi kwenye tarafa, muende kwa tarafa. Kuna tarafa ya Zuzu, tarafa ya Ombolo, tarafa ya Kikombo na tarafa ya Mjini. Niko tayari kugaramikia mafunzo haya. Kuna wenzenu ambao hawakuweza kufika hapa,
lakini nitaomba muafikie na wengine ambao hawajaweza kufika hapa. Badala ya kuja wote katika sehemu moja hapa, nataka tuanze na utarafa, baadaye itaenda kata kwa kata. Ili wale wachangombe mbaki zenu changombe, wataalamu waje changombe, muwe wachache wa kufundisheni changombe, wakitoka hapo waende Chamwino. Hayo ndio mazumuni ya baadaye ya kuona kila kata wataalamu wao wanafika. Kwa mimi kama mbunge nitanua hizi DVD CD 41 zitakwenda kwenye kata, zitakaa katika ofisi ya kata. Mtaweka utaratibu wao wanaendelea kujifunza kupitia hizi CD ambazo naamini kabisa itakuwa ni sehemu nzuri ya kuendelea kukumbushana. Lakini pia nataka niwahakikishie wale wote ambao mpo kwenye vikundi, bado nzuri na mimi ni mjumbe wa kamati ya mikopo ya kina mama na vijana, naomba muendelee kaa katika vikundi tuweze kuwakopesha. Na sasa katika jiji tumetoka utaratibu wa kawaida kuwakopesha watu shilingi 800 watu 10. Sasa hivi tunatoa mkopo mpaka shilingi milioni 10 kwa kikundi. Mpaka milioni 50 ananiambia Sharifa hivi sasa. Tumefikia huko hivi sasa. Kwa hiyo naomba mkae kwenye vikundi. Wanapo kwenye vikundi ni rahisi kuwafikia na kuweza kuwasaidia. Na hayo ndo yatakuwa na sisi matarajio na malengo yetu kuona yanafikiwa, kuwasaidia wakina mama wengi zaidi, wakina baba wengi zaidi na vijana wengi zaidi. Ndugu zangu, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kusema ya kwamba nimeguswa sana na yule binti Sara aliyetokea Kisasa. Na ukisikiliza hadithi yake na vile ambavyo anajiamini, ni kati ya watu ambao wana uwezo wa kubadilisha maisha yao, kwa sababu anaamini kabisa ana nafasi ya kufanya. Sara amesema hapa ni yatima na mfanyakazi wa ndani. Nimshukuru sana bosi wake ambaye amemruhusu kuja kupata mafunzo. Ni watu wachache sana wenye moyo kama wa huyo bosi wake kumruhusu kuja kupata mafunzo. Mungu akubariki sana. Lakini mimi sitaki kuondoka hivi hivi. Napenda niache alama katika maisha ya huyu Sara. Iwe kama sehemu ya kuatia watu moyo. Na mimi siku ya leo kabla sijatoka hapa nikiingia kwenye gari, Sara nataka nimpatie kianzio kwa mafunzo aliyopata hapa. Nampa kianzio cha shilingi 150,000 atoke nayo kama kianzio chake, na naamini siku moja atapiga hatua, atakuja kuwa mtu mkubwa sana kwa namna ambavyo ana moyo mwepesi wa kujikubali na hali yake, lakini yuko tayari kujifunza na kupiga hatua. Kwa ndugu zangu, naomba nimalizie tu hotuba yangu kwa kusema kwamba kama mbunge tutaendelea kuunga mkono. Hii haitakuwa mara ya kwanza tutaendelea kufanya hivi, lakini rai yangu kubwa kwenu ni kuona mnachangamkia fursa za uwepo wa makao makuu hapa Dodoma. Nafurahi kuona wananchi wangu mnaneemeka na maamuzi haya ya Mheshimiwa Rais Dodoma kuwa makao makuu, na kama nilivyosema huu ni mwanzo, zinakuja fursa nyingi sana. Na kiongozi yeyote makini ni yule ambaye anawaandaa watu wake kuzikabili fursa. Na mimi niliona nilifanya hilo mapema kabisa ili kuandalia fursa hii. Na naamini kabisa maisha yenu wananchi wa Dodoma yatakwenda kuneemeka sana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana na washukuruni sana.